Naam, karibu mtazamaji katika sehemu yetu ya Mizani ya Wiki. Senator, umesikia yule mama vile anawapima. Mm-hmm. Kuna yule mwanasiasa anawekwa chumvi kidogo, kuna yule mwingine kichwa ngumu lazima afinywe aseme ka. Kiongozi wake. Sijui alipata wapi. Wewe atakuweka vipi? Nitamtafuta huyo mama nimuulize senator yuko wapi. Karibu sana. Ni senator wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Asante. Na Dismas Mukua, mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukrani sana. Haijakuwa hali nzuri. Tuseme mwezi moja ama miezi miwili ambayo imepita, tumeona taharuki ambayo imeshuhudiwa katika maeneo yale ya Baringo, mauaji, wizi wa mifugo na kadhalika. Kuna kauli iliyotolewa jana na viongozi wa NASA kwamba suluhu ya mambo haya yote itapatikana endapo Asman Kamama, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya usalama katika bunge la taifa, atajiuzulu kutoka wadhifa huo. Unakubaliana na kauli hiyo? Kwanza kabisa, katika orodha ya mambo ambayo yanafaa kutendwa ili kuhakikisha kwamba kuna amani sehemu hiyo, hiyo iko chini sana. Ingefaa sisi kama Wakenya kwanza kabisa tusidanganyane kwamba ili hali ya taharuki ilianza mwaka 2 iliyopita. Sisi tumetezeka kwa zaidi ya miaka 30 iliyopita kabla hata Asman Kamama aingie katika siasa, na imekuwa ni shida ambayo imetuingia kwa miaka mingi, na inafaa kwanza tuzingatie ni nini kiini haswa ya haya maneno, kwa sababu kuna sababu nyingi. Lazima uongee kwanza kuhusu ni kwa nini watu wako na bunduki haramu. Lazima tuongee ni kwa nini sehemu nyingi kwa upande huo haijawahi kuwa developed, TRT constituency na sehemu hiyo yote, kwa sababu hiyo ni sehemu moja ya Baringo. Hata kama walikuwa na rais kwa miaka 24, bado ni sehemu moja ambayo iko katika ni kama jangwa. Namba tatu, lazima tuongee ni kwa nini itawezekana vipi kuhakikisha ya kwamba wananchi wanafikiwa na kuhakikisha kwamba wanawacha ile maneno ya kuiba ng'ombe. Niliona mwenzangu Senator Lonyangapu akiongea hapa akisema hao wanatafuta nyazi na nini. Kwa miaka 2 imepita, nimeenda mazishi karibu 40 katika kaunti yangu peke yake, na kwa sehemu hiyo yote watu waliwawa wakiwa upande wa Marakwet, na kwa hiyo yote tumepoteza mifuko zaidi ya 1000, na utaona kwamba wale ambao wanakuja kuiba wanaiba mbuzi, kondoo, ng'ombe, na pia wanaua watu, kumaanisha kwamba si kwamba ni maneno ya nyasi, kwa sababu kwa miaka 10 ambayo tuliishi kwa amani, Pokoto wamekuwa wakikaa kwa upande ya Marakwet wakikula nyazi, wakunywa maji, haikuwa shida. Ni lazima pia tuone ni wanasiasa kiasi gani ambao wana insight watu, viongozi aina gani wana insight wananchi, kwa sababu hata chief ambaye ako karibu na sisi sasa anataka kusimama kwa MCA, na tulikuwa tunataka yeye enforce arrest ya wale wakora siku ile ilianza 2 years ago, akakuwa ngumu kufanya hivyo kwa sababu kumbe alikuwa na nia ya kisiasa. Kwa hivyo lazima tuende katika kiini. Kukikuja kwa mheshimiwa Kamama, kama ingekuwa ni mimi, na nataka niongee kwa kibinafsi, ukiona kwamba unalaumiwa, watu wanakulaumu kwamba umeshindwa kuzingatia ama kusaidia katika kupambana na ile shida. Namba 2, wanakulaumu kwamba pengine unajua wenye waliua wale wanasiasa. Ingekuwa kwa hiari yangu, ningejitoa niseme itabidi mimi niwachane na mambo ya chairmanship ndio isionekane kama kwamba ni kizuio. Lakini nikimtetea kwa miaka 10 ya 202 mpaka juzi mambo ilipotokea, yeye alikuwa kibao mbele pamoja na viongozi waliokuemo kupambana na mambo ya amani. Hata tulipokuja tulifanya kazi na yeye kwa miaka 2 iliyoanza, lakini imefika kiwango ambayo kwa sababu ya ile mawazo watu wako nayo, viongozi wa sehemu moja ya Baringo na sisi wa Elgeyo Marakwet County, na wananchi hawana imani na ya kwamba kutakuwa na haki akiendelea kukaa hapo. Ingekuwa ni mimi kwa hiari yangu, ingekuwa ni mimi ndio mwenyekiti, kwa hiyo ningesema niwachane na mwenyekiti wa mambo ya security, niwaachie mwingine, pengine nisimamie kitu nyingine, aswa ukiona kwamba tunaenda katika uchaguzi. Na labda tukija kwako Dismas, katika muktadha huo tunaona kwamba labda zile kule kumkashifu ni kwa sababu wengi wameweka matumaini kwake, wanamuona yeye kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, wanaona tegemeo liko kwake, lakini hawajalipata. Huenda ndio sababu wengi wanamkashifu, wanaona kwamba lazima ajiuzulu. Ni vile ambavyo labda watu hawajaelewa jukumu lake kama mwenyekiti wa kamati hii ya bunge ni lipi. Vile mheshimiwa Murkomen amesema, kujiuzulu kwa Kamama
hakutasaidia jambo lolote. Manake ni mwenyekiti wa kamati kule bungeni ya usalama. Lakini ili swala inafaa litatuliwe na wale intelligence agencies na serikali kutoka Nairobi. Na mimi nafikiria kwamba mambo mawili ambayo lazima tuzingatie na labda Mheshimiwa Murkomen ameangalia wakiwa kule katika mikutano yao ni swala la uchumi na sheria. Tukianzia kwa swala la sheria inaweza yani ni vipi kuna jamaa wenye wanabunduki kule na serikali ya ijuni ya kina nani yenye wanabunduki. Na tuseme kama walinunua bunduki mara ya kwanza wakaziweka kule kwa nyumba zao. Nani anawapatia risasi kila muda? Na unajua tuna idara mzuri sana ya ujasusi hapa nchini Kenya. Inaweza ni vipi tena kwamba hii idara ya ujasusi haijafanya uchunguzi vizuri ijue nani ana hizo bunduki na mbona wanazitumia kwa urahisi rahisi. Lakini kauli ambazo tunazipokea kutoka kule wanasema wanajulikana ni kina nani. Lakini hakuna anayetaka, hakuna anayedhubutu kuwachukulia hatua. Inakuaje kwamba wanajulikana na hawachukuliwi hatua? Basi hilo ndio swali sasa ingefaa tuulize bwana Murkomen na wenzake kwamba kama serikali kutoka Nairobi na zile serikali tuseme zile za county wanajua kwamba mabingwa fulani wana bunduki mbona hawajaenda kushika. Alafu pia tunaambiwa kwamba huyu wizi wa ng'ombe si ati ni wizi ule wa ng'ombe wa kawaida jamaa anakuja anaiba ng'ombe moja ama mbili. Jamaa anaiba ng'ombe mingi sana inaweza kuwa hata tuseme ni 1000. Yeah. Na sasa na ukiwa Mkenya wa kawaida tuseme kama labda hujaweza kuona ng'ombe mingi, ng'ombe 1000 ni nyingi sana. Inawezaje kuwa unaweza iba ng'ombe tuseme 1000 hapa Mombasa Road usafirisha moja kwa moja paka mjini kabla mtu yote hajaona. Alafu tunaambia kwamba kuna zile grupu anaita cartels. Hizi cartels kama hazijulikani. Mbona wale idara ya ujasusi ifanye ijue kwamba nani anaiba? Kuna uwezekano kwamba wale jamaa wenye wana bunduki kule chini na risasi ni wale watu kutoka hapa Nairobi tunasema watu wa mkono. Wao wajui nini inaendelea. Kuna wale mabingwa kule juu wenye wanawatuma. Hao ndio inafaa wafuate kabisa ndio wajui ni akina nani. Kama lakini kiongozi ambaye anaonekana kuwa uko miongoni mwa walio juu, unaona kwamba ni kwamba mnachukulia hamnazo swala hili. Kwamba mnajua ni kina nani? Umetutajia msururu wa mambo ambayo unaona yamechangia. Iweje kwamba katika kipindi cha miaka miwili haya suluhisho. Je, ni kwa sababu ni wale walio huko ni mtumia maneno yake ni watu wa mkono ambao wametumwa kutekeleza mambo fulani. Nakubaliana na Dismas ya kwamba wizi wa ng'ombe na mifugo ni biashara na kuna wale ambao wanafanya biashara hiyo. Wana take advantage ya ile terrain iko vast kwa sehemu hiyo. Lakini pia nakubaliana yeye kwamba ingebidi kwamba idara ile ya ujazusi ingekuwa tayari imeshika kwa sababu mtu akiba ng'ombe 1000 kutoka Baringo sehemu ya Tuge na ile Marakwet naamini ya kwamba na kuna mara nyingi tumeambiwa na watu wengine kwamba ng'ombe imeonekana kwa ranches huko Laikipia imeonekana kama kwamba imepelekwa katika soko ya nyama Nairobi. Lazima kuna wale kama vile Dismas amesema ni wanafaidika ndio wanapatia incentive wanapatia ile hari wale ambao wako huko chini kuendelea kwa sababu wakipata pesa kidogo wanaenda kununua risasi wanasupplyiwa risasi wana so imekuwa ni imekuwa bado hatujapata wakujibu. Wacha ni kuambie, unajua kuna Kenya ingine hapa Nairobi ya mjui. Kuna Kenya ingine huko ya Turkana, West Pokot, sehemu za Samburu huko, mpaka Northeastern, ambayo yuko porous borders, ambayo imefunguka. Na ujue kwamba hata wakati unasema kwamba tunataka kudisarm watu. Disarmament, ukitoa Pokot disarmament, lazima udisarm Karamojong kwa Uganda, kwa sababu hao ndio wanavamia hao kwa upande ule. Ukisema unadisarm Turkana, lazima udisarm Karamojong na wale ambao wanatoka Sudan. Ukidisarm watu kutoka Marsabit, lazima uende Moyale upande ule mwingine udisarm. So, complications ya mambo ya disarmament, sio ati ni kitu rahisi ya kusema kwamba ukitoa bunduki kutoka huyu utaweza kuwa umeziba ile kona. It's a big that's why kuna idara katika serikali inaitwa idara ya small arms ambayo ingefaa kwamba iko na katika Horn of Africa iko na jukumu ya kuhakikisha kwamba tumetafuta na serikali ilikuwa imeamua ya kwamba kwa sababu inaweza kuwa ngumu kutoa hiyo bunduki kila mmoja aregister ionekane kwamba uko na bunduki halali kama kila mmoja ambaye ako na bunduki. Lakini kuna kitu moja lazima tusaishe hapa na ni ya maana. Kuna watu ambao katika mjadala wao wanasema Pokot wote ni majangili ama wakora ama bandits. Mimi nataka kusisitiza hapa. Sisi kama viongozi kutoka Elgeyo Marakwet ama wa Baringo na sehemu zile zingine zote hatujawahi kusema kwamba Pokot wote ni wakora. Na nataka nisisitize kama mtu kutoka Marakwet. Marakwet na Pokot ni jamii ambayo wako karibu pamoja. Sisi tumeoana
hakuna Marakwet ambaye ana relative kwa Pokot ama ajui jirani mwenyako na relative kwa Pokot ikiwa pamoja na mimi. Yenye tunasisitiza ni kwamba wale ambao tunawatafuta, tunawasaka, mabandits ambao wanaiba ng'ombe, tunataka usaidizi wa ndugu zetu kutoka Pokot ambao ni wazuri wengi sana kuliko hao bandits wachache, kutoka Marakwet, kutoka Samburu, kutoka Turkana, tuhakikishe kwanza tumemaliza hii uhasama. Ningeomba viongozi wenzangu wa kutoka Pokot ni ya kwamba tusijaribu kutafutia kura swala hili, kwa sababu mimi niko na haki kwenda hata Pokot na kwenda kuwaomba wa Pokot zaidiane pamoja. Ya pili, kumekuwa na niliona ndugu yangu Lonyangapo na akasema neno la uongo, na mimi najua yeye kabisa ni mtu tunaenda kanisa na yeye, ningependa atubu na aweze kurejea katika njia nyembamba, kwa sababu Zubeida, KPR wenye wako Pokot ni 689 na kuna wengine wameongezewa 200. Sasa itaenda about 800 and something kwa West Pokot. Kwa Elgeyo Marakwet for the first time ndio tumepewa tu 200. Kwa Baringo wamepewa for the first time 400, karibu 500. KPR sio wananchi ati unasema, nimeona debate. Na ukiwa Nairobi uwezi elewa shida yenye iko huko. KPR imekuwa West Pokot since 1980s. Sio ati ni kitu imeanza jana. Senator Lonyangapo anajua, kwa sababu mimi na yeye katika Senate tumekuwa tukipigania kwamba all KPR wapate allowances, na sasa karibu wapate allowances zao, kwa sababu wao hawafanyi kazi kama civilians, wanafanya kazi under OCBD command ya sehemu hiyo, na ya kwamba wao wana supplement kazi ya polisi, kwa sababu wanaelewa terrain ambayo iko na shida huko Mandera, Moyale, Wajia, Tana River, Pokot. Sasa Elgeyo Marakwet ndio imekuja juzi, na Pokot imekuwa for a long time na Turkana. Kwa hivyo tusianze kuanza mjadala ambayo unaonyesha kwamba sehemu moja iko na sehemu nyingine haina, kwa sababu ati Pokot iko na chache, ingawa tunajua kweli wako na 689. Yanafaa kama mimi ni kiongozi, hata kama natafuta kura kwa Elgeyo Marakwet County, nikikuja sehemu ama jukwaa kama hili, lazima tuongee kwa njia ya kuunganisha watu wetu. Na tukiwa bado katika kuunganisha, nani anastahili kuwaunganisha wenyeji? Kwa sababu nimewasikia pale wale viongozi wakisema wanastahili pia kujumuishwa katika haya mazungumzo. Nani anastahili kujumuishwa katika haya mazungumzo? Nataka nikuja hapo kabla Dismas hajaingia. Muda unakwisha. In fact, jana wengi wao walikuwa wanasema ati kwa nini Murkomen ameenda Baringo mara mingi? Kwa nini Murkomen ameenda Pokot mara mingi? Uongozi ni initiative. Kuleta watu pamoja ni jukumu yenye sisi tulichakuliwa kufanya. Hatuwezi kungojea mpaka rais atuite sisi ama naibu wa rais atuite sisi. Mikutano yenye nimefanya mimi kwa West Pokot inapita 5. Mikutano yenye nimeenda kwa Baringo imepita 5. Mikutano imefanya kwa kaunti yangu mimi mwenyewe na viongozi wenzangu tumefanya karibu 20-30. Kwa sababu lazima kama kiongozi uanze initiative ya kuleta watu pamoja na uongee lugha ya kuunganisha watu pamoja. Inafaa ni wale viongozi kama vile Murkomen amesema ndio inafaa wachukue wajibu wa kuleta wananchi pamoja. Lakini shida iliyomo ni kwamba hapa hivi sasa anaongea vizuri sana na wengine kwa runinga jana walikuwa anaongea vizuri sana. Lakini wakienda mikutano ya usiku huko wanaanza kutafuta kura kutumia hiyo banditry. Lakini mimi naona sasa jambo la muhimu kuendelea huko mbele ni mambo ya create economic opportunities huko. Manake mara nyingi ukipata vijana huko, kijana wa miaka 10 ashatumia ile bunduki inaitwa AK-47 tangu awe miaka 6. Kwa hivyo anajua kutumia bunduki vizuri sana hata kuliko askari mwenye ametoka hapo Kiganjo. Na ukienda kumuuliza habari yako kwa Kiswahili aelewi. Hata jamaa mwenye ako miaka 20 ajui Kiswahili wala ajui Kizungu. Kwa hivyo nafikiria kwamba serikali ya Nairobi na zile za devolution ni ku create opportunities, ndio watu waanze kwenda shule, ndio wajue kwamba sio lazima uibe mifugo kila wakati. Lakini sasa unajua itarudi kwa viongozi. Manake kuna uwezekano kwamba viongozi wengi hawa kutoka kwa au maeneo hawangependa wale vijana wadogo wapate elimu. Wao wanapenda kuwakalia hivyo ndio waendelee kupata uongozi. Hiyo sasa ndio shida tunao kubwa hapa Nairobi. Lakini sasa ingekuwa ni jambo la muhimu sana kama Rais Kenyatta angekuja na jambo tuseme kama ni Marshall Plan ya kusema kwamba anaenda kudedicate pesa fulani kama tuseme ni ya devolution ama equalization budget, ndio wale jamaa watolewe kwa zile caves huko ndani wapeleke kwa shule, pia wao wajione kama ni wa Kenya. Maana ukienda kule Turkana ama ukienda kule huko juu ukianza kuongea na jamaa wanakuuliza Kenya ni vipi, wao wenyewe wajione kwamba ni wa Kenya. Wanashtuka sana, wanasema kwamba wao
hata vile niliona wengine ukiwauliza rais wa Kenya ni nani, bado wanafikiria kwamba ni rais Moi. Kwa hivyo kuna hiyo shida, hakuna shule huko, inafaa tuwapatie those economic opportunities, na hiyo lazima iwe ni deliberate kutoka kwa serikali ya Nairobi. Na kile nimeona ambacho mmekisema kwamba kujiuzulu kwa Asman Kamama si suluhu. Suluhu ni kuboresha maisha ya wenyeji, na si sana kupeleka hata vikosi hivyo vya usalama katika maeneo hayo. Na kupeleka askari ni solution ya muda mfupi, lakini ndio itupatie nafasi, lazima tufanye Marshall Plan ya Tiati constituency. Na katika ile equalization fund, SRC, SCRA, lazima sasa wabadilishe ile mpango tulikuwa nayo, ili kuhakikisha kwamba ile equalization fund inaenda sehemu kama hizo, ndio badilishe. Kwa sababu ukikuja mara kwa website, tuko na mashule, secondary schools kwa sehemu kidogo 14, lakini ukikross maji, wende Tiati constituency, ziko chache sana. Na lazima tuhakikisha kwamba tumedevelop hiyo sehemu hiyo. Na mshukran sana Senator wa County Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen. Shukran sana kwa na wengi watakuwa wakikutumia kauli zaidi na maswali zaidi kupitia @CubeMurkomen kwenye mtandao wa Twitter. Shukran sana pia Dismas. Mtazamaji, shukran sana pia kwa kuungana nasi katika taarifa hizi tangu tulipoanza mwendo wa saa 12 jioni ya leo. Na tunatumai suluhu itapatikana, kwa sababu bado kuna vikosi zaidi, maafisa zaidi ambao watapelekwa katika maeneo hayo kujaribu kutuliza hali ya utulivu. Lakini tunatumai kwamba serikali pia imesikia kilio cha wenyeji na itaboresha maisha katika maeneo hayo. Mwanahabari wetu Karondeli amekuwa na Rais Uhuru Kenyatta.